Yes. Tuambie kwanza leo ni siku ya Jumanne. Yes. Jumanne watu walikuwa Nairobi. Jumanne ndio Tuesday. Tuesday. Yes. Tuambie unafanya nini Mombasa bro? Basically tulikuwa tumekaa Mombasa for one simple reason. Tumekaa kuja kuangalia because you know maandamano hii history ya protest sisi kama ma youth, ma millennials na ma Gen Z tukifanya sana sana Nairobi. So this time round nilikuwa nimesema nakuja kuungana na watu wetu wa Mombasa, my fellow Gen Z's in Mombasa, just to kuwapatia moyo ya kuprotest na kuprotest around the CBD peacefully to make sure at least sauti zetu zimesikika na kila ambacho tunapigania kimefuatilia. As you can see, tumekuwa nayo, tumejaribu, you can see the streets hapa kwa CBD, Central Business District in Mombasa. Already watu walikuwa washaenda nyumbani as early as 3 p.m. That is unusual considering ni Tuesday, it's a busy day, but the streets are empty, hakuna kitu ambayo inaendelea. Na what tumesikia ni kumechomeka, watu wamechoma hoteli, vijana wamechoma hoteli, wamechoma magari on the other side of town. But hiyo ndo kitu tumekuwa tukitrai kusema, that we are just peaceful, we are not here to destroy properties ama kupatia mtu yoyote. So mimi kama one of the youth leaders kwa hii generation yangu nasema si vizuri, hii si kitu ambayo tunapigania. Tusisahau lengo ambalo limetuleta katika protest na katika streets za kutrai kupigania sauti zetu zisikike huko nje. So tuache mambo ya kuharibu vitu, watu waache kuchoma magari za wenyewe, watu waache kuchoma property na kuharibu properties, to protest too peacefully. Na after peaceful protest, I'm sure and I'm very very sure sauti zetu zitasikika na kila ambacho tunapigania kitasikika. But thank you to the people of Nairobi, in as much as nimesikia kumekuwa kugumu, but you people have done a good job, and all over the country, every millennial and every Gen Z youth mwenye ametry kupigania generation yetu ya sahi, tuendelee hivyo hivyo, tunajua tutasikika. Yeah, hiyo ni kitu imenileta Mombasa leo kusaidia wenzangu katika protest. It has been unsuccessful until goons waliingililia wakachoma vitu ndo waseme sisi, but sisi. Yeah. Aya, ya kwanza ilikuwa kubwa, ya pili ilikuwa kubwa, lakini ya leo imeonekana ikiwa na unyonge, isipokuwa pia wamechoma magari lakini imekuwa nyonge. Kauli yako ni ipi? Sisi sema imekuwa na unyonge because at the end of the day, as you can see, hakuna watu wanasikika. Means sauti yetu inasikika, polisi wamemwagwa kila mahali, just trying to kufunga sauti yetu, tusitoe sauti zetu huko nje. It's all trying to cut our voices down. But you know, hatutakuwa intimidated by anything, tutangangana our level best to make sure that sauti zetu zimesikika. Na mimi, kama one of the youths and as a youth leader in Kenya and also as a musician, it is in my soul to fight for Kenyans. It is my calling to speak out what is right. It was in the Bible, like lazima tutuweze kupigania Kenya ni right, if tunataka our government itusikize. Hivyo tu. I think system imekuwa ndogo, imekuwa kubwa kwa sababu kama wametuma polisi watunyamazishe, sina maanisha imekuwa kubwa. So tutaendelea hivyo hivyo, tuone watanyamazisha mara ngapi kabisa. Well. Ni Samaritan, not Samaritan, karibu niseme Samaritan, ni Redemption Music mwenyewe alikuwa nasema yake. Na vile mnavyo angalia tu, CBD iko tu, yani haina wasee, na yeye mwenyewe alikuja kuwakilisha, ku make sure mambo yanaenda sawa sambamba. Nilidhani labda itakuwa kubwa, though imekuwa kubwa, lakini amesema hawatashindwa na hawajashindwa, ni vile tu hali ya serikali ni kutaka tu kuonyesha wao wameshindwa, lakini bado watapambana. Bye bye, ni Eric Mkabwa. Shalom.